jamani, kielele umetumwa nini? Pati sio yako, unataka kulipa pati ambayo sio yako. Hii pati sio yako bwana. Umaliko kama mimi bwana. Mbona mbwembwe? Bro, na nini? Mimi nakusema hapo, ona. Eh? Bro, kwa lipo wewe. Acha mzee akuja aseme kila kitu. Sawa. Sija kunaongea mimi. Niko kwa list, mimi na number 1 kwa list. Ni venye siku yangu na rani kisikia kuna kuku mahali. Siku yangu na rani. Wewe ni kuna. Wewe ni kuna. Mpaka mzinga yuko. Mzinga. Woo! Yaani mumu ma. Sasa unafunja tumbo kwa hapa. Wewe mzee niko hapa. What? Sasa one time. Acha mzee afungue gate. Kuna kuku. Mziki hapo hapa. Jina zako ziko goja. My lord. Kaeni mzuri. Unakuja unasema tunaingia pati. Nani unaingia pati? Pati gani? Okay, inalingana na kodi. Wewe pati kero na wewe unashinda ukinifuatafuata. Mimi nadhania kuna chakula tu. Kwani pati nayo wana wanazanga mambo ya list na. Shen ni nani? Shen. Umo. Hey, superstar. Superstar. Nakupata saa hii. Karo. Eh? Karo. Hii ni leo na maji. Mimi namba 3 najua. Nelvin. Sasa. Ide wapi? Nas. Eh bro, tupatane ndani. Eh. Sasa mshindwe keep quiet. Mimi na Sara sio wewe, ndio sikia. Sheila. Hey! We must learn a lesson. Wewe. Wewe. Wewe umesikia kuna jina yako umesikia nimetaja hapa? Wewe unaona jina yako hapa? Nani alikuwa amekualika? Kuja mama sema anaweza fanya kaja kwa vyombo huko ndani. Nani alikwambia mimi nilikuwa nataka kufanya kazi? Si ni sherehe alafu after sherehe vyombo yakwanga chafu. Nilikuwa naomba kazi ya kuosha vyombo. Mimi niko na wafanyikazi enough. Shen. Nani alikwambia mimi sikuwa sina wafanyikazi wa kutosha. Shen, unitetee bro. Nani kujua bro? Kuja mama. Toka hapa wewe. Eh bro, kwa heri bana, leo tutakunywa. Leo ni kufimish kwa mando. Toka hapa. Eh? Kwa nini Mungu unanipatia punishment? I'm very stupid. I'm very silly. Sisi hatuna nguvu yoyote. Sisi hatuna uwezo. If I lose you, what do I do? Why do you say what do I do? Go ask your grandfather. Sorry, no.